Angalia binti anafunguliwa pale. Endelea kupita pale. Wewe kanyaga kwa imani. Sema na kanyaga moto. Kila roho ya mauti juu ya mwanangu ife. Ivunjike kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila alama, alama za ukoo alizonazo mtoto wangu, hizo alama zivunjike kwa jina la Yesu. Emvunje kila alama, alama ya kuzaliwa mwanao. Kila alama ya kurithi. Angalia, pandisho binti huyo. Mlete huko juu. Mlete huyo binti hapo. Angalia binti mdogo huyo. Kufa. Kufa pepo. Toka. Ludu liko toka. Eh? Umetoka, muulize ametoka wapi? Nimesema wainua hao wameshapona tayari. Toka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ludu liko toka kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba anawafungua wote. Sema tayari. Toka wa. Kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni nani? Eti wewe ni nani? Umetoka wapi? Mchawi. Eh? Mchawi. Wewe nani? Mchawi. Mchawi. Eh. Njoo, mlete. Amesema yeye nani? Simama hapa. Sogeza hapa kabisa. Eti fungua macho yako. Wewe ni nani? Mchawi. Eh, umesikia? Umesikia? Wewe ni nani? Mchawi. Kazi yako ni kuharibu akili. Kwali? Akili. Akili ya nani? Wewe ni nani? Mchawi. Umemfanyaje huyu mtoto? Umemfanyaje huyu mtoto? Umemfanya nini huyu mtoto? Umechukua akili zake. Umechukua nini? Akili zake. Ana miaka mingapi mtoto? Ana umri gani? Eh? Tisa. Unasema? Tisa. Unasema? Tisa. Wewe ni nani? Mchawi. Umechukua nini? Akili. Umeipeleka wapi akili yako? Unaifanyia nini akili yako? Kwa watu wengine. Umemfanyaje huyo mtoto? Umemfanyia nini? Umemfanyia nini? Umechukua akili zake. Umechukuaje? Umechukua nini? Alikuwa chonea jisaidia. Alikuwa chonea jisaidia tukatuma ndege. Alikuwa wapi? Chonea jisaidia tukatuma ndege. Alikuwa chooni? Eh. Anafanyaje? Ajisaidia tukatuma. Mkatuma? Ndege. Ndege gani? Njiwa. Alafu? Akachukua nywele zake akapaka akapiga kelele. Huyu mtoto akapiga kelele. Eh. Kumbe ni nani nyi? Wachawi. Mko wangapi? Tano. Kwa nini mmeamua kumfanyia hivyo? Alikuwa na akili nyingi. Alikuwa na akili nyingi. Eh. Sasa leo ndio mwisho leo. Eh, wewe ni nani? Eh, sogea hapa. Wewe ni nani? Mama yake alitoka shule akiwa chekechea hai. Okay, ongea taratibu. Wewe ni nani? Mama yake. Mama yake. Ndio. Huyu mtoto. Ndio. Eh? Shule. Akawa amesema anaenda chooni kukojoa. Baadaye kasikia anapiga kelele, tulikuwa na baba yake ndani, nikatoka ala. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Huyo njiwa akawa amechukua nywele. Akachukua nywele. Akachukua nywele wakati anapigana naye mle chooni. Wakati tunaenda kwa amekimbia amepita kwenye kitundu kidogo ameondoka. Toka hapo mtoto yani natoa hela kila siku tushe ni mpaka mwalimu ananionea huruma. Umesikia anasema mtoto wake huyu alitoka shuleni jamani, unyewe mnaoniangalia. Mtoto akaenda kujisaidia, sawa sawa. Alipoenda kujisaidia njiwa akaja chooni akanyofua nywele za huyu mtoto, njiwa live. Kwa hiyo mtoto huyu akawa anapigana yule njiwa. Yule njiwa akafanikiwa kuchukua nywele. Tangu hapo mtoto huyu ana shida. Ana feli darasani. Shuleni yukoje? Yaani anakuwa wa mwisho hata ajui kuandika. Yaani hawezi kuandika na alikuwa chekechea anaweza kuandika vizuri kabisa. Yuko darasa la ngapi? Saizi amerudia alikuwa angekuwa la 4, saizi yuko la 3.
baba sio huyo. Lakini mwanzo alikuwa vizuri. Mwingine tena je ndiye akiyuko. Huyo njiwa alifanyaje umesema? Njiwa alichukua nywele. Akapita kwenye kitundu. Alikuja kwanza alipochuchumaa akaona kanjoo akaja akakaa pale kwenye tundu. Alipochuchumaa ikaja njiwa ikashika nywele na alikuwa amesuka. Mtoto alipiga kelele sana. Tukakimbia. Njiwa akaja kichwani. Akaja kichwani akavuta nywele na zimesukwa. Akakimbia baada ya kwenda tukakuta ameshakimbia yule njiwa. Mtoto nikamuuliza nikaandege kale akasema mama njiwa kapita kaondoka. Jaribu kuwaza. Njiwa ameingia chooni. Akafuta nywele pap. Kumbe ni mchawi alituma njiwa. Leo mtoto huyu amefunguliwa. Kwa hiyo unataka nini? Okay, Yesu ameshakufungua tayari. Kwa jina la Yesu. Na kufungua huyo njiwa akutwa amekufa mbele ya nyumba yenu kwa jina la Yesu. Nywele zako zisiguswe, mwajie. Zisiguswe tena. Na mtumia moto ya mchawi. Moto wa imadhaba. Moto wa Yesu ulioshuka wakati wa Elia. Moto huo tayari kwa jina la Yesu. Sema asante Yesu. Sawa. Unaitwa nani? Jennifer. Jennifer. Unaitwa? Jennifer. Unajisikiaje? Vizuri. Unasoma la ngapi? La tatu. Nini kimekutokea? Sijui. Wakati na kuombea, umesikia Lucho sema? Ukumbuki hata kimoja, sema kimoja ulichokiongea. Kumbuka kimoja, sema kimoja. Njiwa. Njiwa. Njiwa, njiwa alikuwaje? Nilikuwa chooni akaja. Akakufanyaje? Akachukua nywele akapaa. Ulimuona? Au ulikuwa unaota ndoto? Nilimuona. Bwana Yesu amekufungua. Mkumbatie mtoto. Hata kuwa wa mwisho tena. Katika jina la Yesu. Sema amen. Akanyage pale. Umeona kazi iliyoko hapa leo? Sema kila mnyama, kila ndege. Chukua sasa maombi, peleka moto nyumbani kwao. Kama kuna ndege yoyote, kuna mnyama yoyote ambaye anahusika kuwafunga wanao, sambaza moto kila mahali. Peleka moto nyumbani kwako, chooni, kila mahali. Kama kuna ndege yoyote, ndege wa kichawi, wanyama wa kichawi, ni mapaka, iwe ni mbwa, iwe ni kunguru, iwe ni popo, iwe ni mende, kila mdudu yoyote wa kichawi, mnyama yoyote mwenye uhusiano na nguvu za giza aliyefunga wanao, emfungua akili za wanao sasa. Tabiria wanao, nguvu ya Mungu inatembea, upako unaendelea kufanya kazi mahali hapa.